Bă, cam un gura, vrem betel. Bă, So nimekuwa tu nikipitapita huko TikTok, nikaona hiyo jembeteshi, inaitwa jembeteshi. Bana, hao watu wanahitaji kusupportiwa mbaya tu. Yani kama bana, tuko tuna uwezo tu na tunaweza inua watu kama hao. Hata wanasema hata hawataki pesa yako, wanataka tu kazi. Ni watu wamereform, wengine wanaendelea kureform. So wanataka tu kazi tu maze. Yani kama tu kuna njia tu unaweza kwa tu poa tu, hata kama ni kaso, hata kama ni so mbili tu, alafu tujue tu channel mzuri ya kuwatumia, na tujue hiyo do itawasaidia, inaweza kuwa mzuri sana. Because watu kama hao sasa ni wale watu wenye hata wakikuta mtu mbaya akikupiga watakusaidia. Na najua kuna wawili ama watatu ndani wanaweza kuwa ndani wa my issues, but believe you me, those guys are good people. Mimi naweza ona tu hivi mtu ananiseme this person is a good person. Hao jembeteshi ni those are good people, ni watu wazuri. Mazee, inafaa tusaidiane na watu kama hao kabisa. Hao ni vijana, wanasema wanataka kazi, hata ya mochari, hata ya watchman watafanya. Unaona watu kama hao mazee, unaweza inua mtu hapo, pia yainue watu wengine pia, unaona? So those are good people kabisa. Yeah, I think nimerecord tu ka short video hivyo kidogo. Ndio pia kama unaweza share pia na wasee, ingia pale TikTok, tafuta jembeteshi. Na ufollow wa jamaa bana, na tutufanyie ka kitu ama ni aje wa jameni. Yeah.